Kilimo mseto cha muhogo na mazao mengine ni cha kawaida baina ya wakulima. Kufanya hivi kunasaidia mkulima kupata mapato ndani ya miezi mitatu hadi minne kutokana na viazi vitamu. Wakati muhogo huchukua takriban mwaka mmoja kukomaa. Baadhi ya mazao yaliyozoeleka kuchanganywa na muhogo ni yale ya jamii ya mikundekunde, mfano marage, soya, karanga na kunde. Nafaka mfano mahindi na hata mazao mengine ya mizizi kama viazi vitamu. Katika video hii, tutajadili jinsi ya kulima kwa kuchanganya muhogo na viazi vitamu. Kabla ya kuanza kuelezea habari inayohusu kuchanganya mazao, tufikirie kwa nini tunafanya hivyo na jinsi gani itaathiri mavuno. Wakulima hupendelea kuchanganya muhogo na viazi vitamu ili kupata kipato cha mapema, kwani muhogo huchukua miezi 12 au zaidi kuvunwa. Hata hivyo, kuna faida nyingine za kuchanganya mazao kama vile kupunguza uwezekano wa kupata hasara kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, pia kupunguza mahitaji ya palizi. Pamoja na faida za kuchanganya mazao, ni vyema kujua kwamba mazao yanapolimwa pamoja yatatoa mavuno kidogo tofauti na kila zao likilimwa peke yake. Mavuno hupungua kwa sababu viazi vitamu na muhogo hushindania maji, virutubisho na mwanga. Mfumo mzuri wa kuchanganya mazao kupunguza uwezekano wa uzaaji wa muhogo kupungua na kuhakikisha viazi vitamu vinatoa faida ya kutosha kufidia upungufu huo. Mapato yanayotokana na kulima mazao kwa kuchanganya yanapaswa kuwa juu zaidi ya pale muhogo unapolimwa peke yake. Mfumo mzuri wa kuchanganya mazao shambani utatoa mavuno takriban robo ya viazi vitamu na robo tatu ya muhogo ikilinganishwa na kupanda eneo hilo kwa zao moja moja. Tuangalie mfano ufuatao. Iwapo unataka kulima muhogo na viazi vitamu kwenye ekari moja, unachagua mbili. Unaweza kugawa shamba mara mbili, ukapanda viazi vitamu sehemu moja na inayobaki muhogo, au kuchanganya mazao mawili kwenye ekari nzima. Tuseme shamba lako lina rutuba ya wastani na kawaida hutoa tani 12 za viazi vitamu kwa ekari moja na tani 18 za muhogo kwa ekari moja. Kugawa shamba mara mbili kupanda viazi vitamu tofauti na muhogo kunaweza kutoa tani 6 za viazi vitamu na tani 9 za muhogo. Ukichanganya mazao utavuna pungufu kwa robo ya muhogo na pungufu kwa robo tatu ya viazi vitamu, lakini ekari nzima itakuwa imeoteshwa mazao yote mawili. Na hivyo, utavuna tani 3 za viazi vitamu na tani 8 za muhogo. Fikiria mfano huu. Kwa kawaida, wewe hulima hekta nzima ya muhogo kama chanzo kikuu cha mapato na shamba lako linatoa tani 18 za muhogo. Unauza muhogo kwa shilingi 150,000 kwa tani. Mapato yako ni tani 18, zidisha mara 150,000 ambayo ni sawa na shilingi 2,200,700. Sasa umeamua kuchanganya muhogo na viazi vitamu na unajua kuwa mavuno yako ya muhogo yatapungua. Swali, je, mavuno ya ziada yanayotokana na viazi vitamu yatafidia mavuno ya muhogo yaliyopungua? Tufanye hesabu. Mavuno ya muhogo yatapungua kwa takribani theluthi moja. Kwa hiyo, mavuno yako ya kawaida ya tani 18 yatapungua hadi tani 12. Mapato kutokana na mavuno ya sasa ni shilingi 1,800,000. Hata hivyo, pamoja na muhogo, utavuna tani 9 za viazi vitamu. Ikiwa utauza viazi vitamu kwa shilingi 120,000 kwa tani, jumla ya mapato ya ziada yatakuwa ni tani 9 zidisha shilingi 120,000 mara 9, ambayo ni shilingi 1,180,000. Hapa mapato yatokanayo na kuchanganya muhogo na viazi vitamu yatakuwa ni shilingi 1,180,000 jumlisha 1,108,000, jumla ni shilingi 2,208,080. Mapato haya ni ya juu kidogo kuliko yaliyopatikana kutokana na muhogo uliopandwa pekee.
faida ikitoka kwenye mavuno ya viazi vitamu. Kuna vitu vitatu vya kuzingatia kama utalima kwa kuchanganya muhogo na viazi vitamu. Kwanza, mazao yote mawili lazima yaendane. Pili, rutuba na mahitaji yote ya mbolea lazima yazingatiwe ili kuwezesha mavuno yenye faida. Tatu, muhogo na viazi vitamu lazima vipangwe vizuri kwa uwiano ili kupata faida ya mimea inayopendekezwa kwa eneo. Tuzungumze mambo ya kuzingatia moja baada ya jingine. Tutaanza na umuhimu wa kuchagua aina sahihi za mazao. Ikiwa aina ya muhogo na viazi vitamu haviendani, vitashindania mwanga na hivyo kupunguza sana mavuno ya mazao yote mawili. Aina ya muhogo inayofaa yenye kunyooka au yenye matawi ya kati. Kwa mfano, katika eneo la Zanzibar, aina nzuri ya mbegu ya muhogo ni Kizimbani. Ni aina ya muhogo wenye matawi ya kati na hustawi vizuri katika maeneo mengi Zanzibar. Aina za viazi vitamu vinavyokomaa takriban siku 90 ndilo chaguo bora. Aina ya mayai ni nzuri kwa wakulima wa Zanzibar. Viazi vitamu lazima vivunwe ndani ya miezi 3 ili kuepuka kivuli cha muda mrefu cha muhogo. Sasa tujadili umuhimu wa rutuba ya udongo na mahitaji ya mbolea. Kwa kuwa muhogo na viazi vitamu ni mazao ya mizizi, mahitaji yake ya lishe ni sawa. Na mazao yote mawili yatafaidika na mbolea itakapowekwa. Hii inamaanisha mazao yote mawili yatashindania virutubisho vilivyomo kwenye udongo. Kila mmea huhitaji nitrogen, yani N, kutengeneza majani, potassium, yani K, kwa ukuaji wa mizizi, na phosphorus, yani P, kuchochea ukuaji. Muhogo huchukua muda mrefu kukomaa. Kwa hivyo, huchukua virutubisho pole pole ukilinganisha na viazi vitamu. Wakulima wanapaswa kufahamu aina ya udongo katika mashamba yao ili waweze kuamua watumie mbolea au la. Katika udongo wenye rutuba ndogo, mbolea ya mboji au samadi lazima itumike. Kwenye udongo wenye rutuba ya wastani, matumizi ya mbolea yanaweza kuwa na tija zaidi. Rutuba ya udongo inaweza kutathminiwa kwa muonekano wa mazao msimu uliopita. Iwapo mazao mimea ni midogo, yenye majani ya manjano na mwamvuli usiotosha kufunika ardhi, basi udongo huo una rutuba kidogo. Kwenye udongo wenye hali hii, samadi au mboji yafaa iongezwe shambani kabla ya kuwekeza kwenye mbolea za viwandani. Kwa upande mwingine, ikiwa mimea ilikuwa na urefu wa kuridhisha, yenye ukijani na kutoa mavuno mengi, basi udongo una rutuba ya kutosha na matumizi ya mbolea si ya lazima. Kwenye shamba lenye rutuba ya wastani, inapendekezwa kutumia mifuko 3 ya kilo 50 ya mbolea ya NPK 17.17.17 kwa ekari, iwapo utachanganya muhogo na viazi vitamu. Weka mfuko 1.5 kwa ekari moja wakati wa kupanda na kisha mfuko 1.5 wiki 3 baadaye kabla ya viazi kuanza kutambaa na kufunga. Mapendekezo haya yatawezesha mazao yote mawili kupata viwango sawa vya nitrogen, phosphorus na potassium. Mgawanyo huu unahakikisha mbolea inatumika vizuri na mimea haipotei wakati wa mvua nyingi. Wakulima wanapaswa kuwekeza tu kwenye mbolea ikiwa mavuno ya ziada yatazidi gharama ya mbolea. Ili kufanya uamuzi huu, mambo mawili lazima yazingatiwe: gharama ya mbolea na faida ya ziada inayotokana na mbolea. Tujadili kwanza gharama. Kumbuka kuwa kiwango kinachopendekezwa cha mbolea aina ya NPK 17.17.17 ni mifuko 3 kwa ekari. Kwa kutilia maanani jambo hili, tutazame mfano huu. Fikiri muuza pembejeo aliye karibu nawe anauza mbolea ya NPK 17.17.17 kwa shilingi 1,060 kwa kila mfuko. Mifuko 3 itagharimu shilingi 180,000. Kwa hivyo,
sidisha mavuno ya ziada na bei ya mazao na ongezeko la kiasi hicho ili kupata jumla ya mapato ya ziada. Kwa mfano, viazi vitamu vinauzwa shilingi 120,000 kwa tani. Kwa hiyo, tani mbili za viazi vitamu vitazalisha mapato ya ziada ya shilingi 240,000. Muhogo ukiuzwa kwa shilingi 150,000 kwa tani moja, itakupatia shilingi 450,000 za ziada kwa ongezeko la mavuno tani tatu. Ukijumlisha kwa pamoja, mapato ya jumla ya ziada ni shilingi 690,000. Sasa tunaweza kulinganisha mapato ya ziada na gharama ya mbolea. Kwa kuwa mbolea inagharimu shilingi 180,000 kwa ekari moja na mapato ya ziada ni shilingi 690,000, ni wazi kwamba mapato yanazidi gharama ya uwekezaji kwa kukupa faida ya shilingi 510,000. Na sasa unaweza kufanya uamuzi kama uwekezaji wa shilingi 180,000 kwenye mbolea ni wa manufaa. Iwapo unaona kuwa uwekezaji katika mbolea muhimu katika shamba lako, utahitaji kufanya hesabu kuhusu mahitaji yako. Tilia maanani mapendekezo ya kutumia mifuko mitatu ya mbolea ya NPK 17.17.17 kwa ekari. Unawezaje kutumia mapendekezo haya kupata kiasi cha mbolea kinachofaa kuweka katika eneo la shamba lako? Tuangalie mfano mwingine. Fikiria shamba lako lina eneo la mita 60 kwa mita 50. Ekari ni eneo la mita za mraba 4,000. Kwa hali hii, lazima tutumie kanuni ya tatu. Kwanza, gawanya kwa 4,000, kisha uzidishe kwa 60 kwa 50. Mapendekezo yatakuwa ni 3 gawanya kwa 4,000 mara 60 kwa 50. Na jibu lake ni 2.4, yani mifuko miwili na nusu. Unahitaji tu kubadili namba ili kukadiria mahitaji ya mbolea kwa shamba lolote. Mara tu unapomaliza kukadiria hitaji la mbolea kwa shamba lako, unaweza kuanza kutumia mbolea ya NPK 17.17.17 kwa kutengeneza mitaro midogo ya nusu pete mwezi, umbali wa sentimita 15 kutoka kwenye mche wa muhogo na viazi vitamu. Weka mbolea kwenye mitaro na fukia kwa udongo. Udongo unapaswa kuwa wenye unyevu wakati kwa kuweka mbolea, na mvua ya kutosha ni muhimu katika kuhakikisha kuwa mbolea imeyeyuka na imefyonzwa na mizizi. Kwa kuwa tumekwisha jadili kuhusu aina za mazao na umuhimu wa mbolea, sasa tutoe ushauri wa jinsi ya kupanda viazi vitamu na muhogo. Tunapendekeza kutengeneza matuta ambayo yana umbali wa mita moja kwa shamba linalochanganywa na muhogo na viazi vitamu. Muhogo unapaswa kupandwa juu ya matuta, miche ikiwa wima au kupinda kidogo ndani ya tuta kwa nafasi ya mita moja mstari hadi mstari. Hapa inakusudiwa kuotesha mimea 4,000 kwa ekari. Chukua tahadhari, usipande kwa mlalo au kufukia miche, kuepuka kupunguza kiasi ya ukuaji wa muhogo na kuongeza ushindani na viazi vitamu. Kama ulivyopanda muhogo, panda mimea ya viazi vitamu 4,000 kwa ekari. Ingawa hii ni kiwango cha chini sana kuliko pendekezo la kupandwa viazi vitamu pekee, hii ni lazima ili kupunguza ushindani wa viazi vitamu na muhogo. Panda viazi vitamu juu ya matuta katikati ya miche miwili ya muhogo. Vipandikizi vya viazi vitamu vinapaswa kuwa umbali wa sentimita 50 kutoka kwenye mche wa muhogo. Panda mazao hayo mawili kwa siku moja ili kuruhusu muhogo kujijenga na kuepuka kushindana kati yake na viazi vitamu kwa ajili ya mwanga. Tujikumbushe kile tulichojifunza. Wakati wa kubuni mfumo mzuri wa kuchanganya viazi vitamu na muhogo, chagua aina zinazoendana. Muhogo unapaswa kuwa wenye kunyooka au wenye matawi ya kati, na viazi vitamu vinapaswa viwe vinakomaa mapema. Pili, chunguza rutuba ya udongo na mahitaji ya mbolea. Kumbuka, matumizi ya mbolea ni ya faida tu kwa shamba lenye rutuba ya wastani. Kabla ya kuamua kutumia mbolea,
linganisha gharama yake na mapato yatakayoongezeka kutokana na matumizi ya mbolea. Ikiwa faida inazidi gharama, tumia mifuko mitatu ya mbolea ya NPK 17.17.17 kwa ekari. Mwisho, muhogo na viazi vitamu vipandwe kwenye matuta kwa idadi ya mimea 4,000 kwa ekari, na mazao mawili yapandwe ndani ya siku moja. Asante kwa kutazama, na tunatumaini kuwa umefurahia na kufaidika na video hii.